Don't forget to subscribe, to like, to comment, to share, also to turn on notification. Okay, CCR Sport, we cover some football highlights, so make sure that you subscribe. Also, you don't forget to like and comment for more updates. That's all. Kama ni mdau wa michezo, basi upo sehemu sahihi, na kama sio mdau wa michezo, basi pia upo sehemu sahihi kwa sababu michezo ni kwa watu wote. Hasa kwa siku leo, tupo hapa kukufikishia habari zote za kimsingi kuhusiana na ligi mbalimbali zinazoendelea kulindima sehemu mbalimbali za kidunia. Basi wakati ligi hizo zikiendelea kuchukua nafasi, sisi tunahakikisha unapata habari zote za msingi kama matukio ya magoli, matukio ya penalty, matukio ya kadi nyekundu, matukio yote ya msingi kuhusiana na michuano mbalimbali ya kimichezo hasa mpira wa miguu. Basi yatakuwa yanakufikia wewe papo kwa papo pale unapokuwa karibu na sisi. Sisi tunaitwa Chal TV na tupo hapa kukuhabarisha habari zote za msingi za kimichezo. Asante na karibu tena.